Vem, amor. Vem. Bwana Hosea, umekuletea nini ndugu yangu? Nimekuletea vitu hivi bwana. Ah, asante sana bwana. Ndio bwana. Bei gani? 12,000 bwana. Mbona bei ya ghali sana? Kweli sasa bei ya ghali bwana. Samaki nimesumbuka sana kuzipata hizo. Zipo kabisa ziwani huko. Ah, sasa imekuwa hadithi. Kila mmoja ananiambia hivyo hivyo bwana, samaki hamna, samaki hamna. Kweli kweli. Eh? Kweli kweli. Haya bwana, asante. Nashukuru bwana. Nashukuru sana. Haya, asante sana. Lakini msimu wa mvua bwana umefika, naenda kuandaa mashamba ya mpunga. Mpunga kilimo. Mpunga? Eh, ndio kweli. Mpunga wa Kiela? Kweli. Tafadhali nakuomba bwana, kama utafanikiwa kupata mpunga usinisahau mimi ndugu yako. Ah, asante sana. Eh bwana, asante sana bwana. Asante bwana. Mashamba mpunga bwana, mpunga wa Kiela ni mzuri sana bwana. Kweli kweli. Nakuomba bwana ukipata ndugu yangu usinisahau bwana. Ah, sitakusahau kabisa. Eh, sawa mama. Ndio. Ndio. Ah, bwana Hosea? Ndio bwana. Eh bwana samahani. Maana siku hizi ndio maana uonekane kwamba sasa hivi umeshakuwa Malawi bwana. Nimezaliwa upande wa pili Tanzania, kando kando ya mto Songwe. Wakati mtoto mdogo nikahama kuja kwa shangazi, washangazi Malawi. Shule nikasoma Malawi ambayo ilikuwa karibu na shangazi. Nilipokuwa mtu mzima nikaamua kuhamia Malawi pamoja na familia yangu na mke wangu. Lakini familia yangu na mke wangu na mimi sio wa Malawi. Ni wa Tanzania. Hata kura napiga Tanzania. Akapanga na yule akamwambia. Welcome. Halizi ya kando kando ya mto Usongwe ina utuba mwingi sana. Ingawa inatupatia matunda, ndizi, chikichi. Lakini hatuwezi tukaishi kwa matunda tu. Kilimo chetu kikuu ni mpunga. Ambaye mwaka huu ni ukame mwingi sana, tumeshindwa hata kulima. Udongo ni mgumu mno. Mvua inakaribia kuja. Na huu udongo umekaa miezi mingi sana. Mvua ikinyesha, mafuriko yanaweza kutokea. Na huu mto unaweza ukabadili njia. Ukahamisha mpaka wa Tanzania na Malawi. Mto huu haujui kama unafanya makosa. Ndaga yani inabidi hapa. Ndaga. Hey. Aha, sisi ndio pole. Kuna tukapoka pole. Twende tukule pipi wewe. Mwanangu ndio hapo nini? Ah, kukani? Ndio uli hapo. Ai. Mkangu. Kwa leo nitakuwa na safari kidogo.
pia nitapitia kwa shangazi. Msimu wa mvua umefika kwenda kumuona kwamba ameandaa mashamba ya mpunga. Sawa mume wangu. Ah, asante na shukuru sana. Sumui kereno, sumaria kereno. Wewe, tuangela ngapa nani? Sumui kwa sangasi, utenga kete migonda, muno gejerire. Na wuka kankete. Enda kandaka. Ena. Mponia fiyo sangasi. Nguaponia. Aleluya, Bwana wangu. Yesu ndiye Bwana. Farume wa amani. Atupenda yeye. Kwa sababu sisi, tulikuwa tunafanya. Mambo yetu mabaya mwanzo pale sisi tumeachana na yale matendo maovu kweli. Haleluya Yesu. Ndiye ndaga sana. Kaguisha ino saadi ya fia mwana. Saadi ya fia. Ndaga pia. Ngoni ndaga. Ngoni ndaga. Guisha ni joro. Kuna kwa kuja tu kwa tukana kwa hapo. Goya wana ba mine tu. Ano wande pukomba wa songwa mikono mwara ba nini. Amesi ka songwa? Na parapara fijo. Fijo? Nisi nkuralusu kukute migunda kia kugela ngutule muno kukute pamo wakikulima vule vule kukute ngutule migunda kia kugela. Isatu jobele pakipepo rino muno kukuli milaga mtu ketele. Ndaga sangasi. Witende kisye kufule jikuise yefiso fiyako kwetu sangasi kwangu? Ndele kisye, lero tukupata jefula umwelezi nga kuise kukupango ni findu sangasi. Tutikoya na fimo uu kupata gwendo. Kumwelezi yo, ulikupango lani ya mwaru na mwaru. Tutikoya findu. Osia. Yekisu kiyedu, wapu tuasamie fiyo, tuandie kabaleo kutukoma. Kia pangu ile ukuboka Tanzania. Kiasa piyoba piyadio na angiko, sukusha kudu kumangombe, piyosa nyumba, piyosa ngoku. Siyosa ya pangu ile kukanepa kuisedia. Kienja kia chia kia kibibi fiji wa ule nini. Kia lisye umwelesi opakero. Fienda fina loro kikukomoka kange kusa marabi munu. Ngukomboka fijo umwelese gula kwa alisie gula, kange kwa alisie pakiru. Na loli wale wanaangie fiosa. Nimieleso giyose kia finja fiosa kuisa hiki. Nisiagene gwetu kwenye senga wangu, okote ekiso kietu hiki. Akabarilo karumu, amesi katiko japo. Wala akabarilo kafura, umwelese kuja mungi fijo. Ndoligo nukuti njenge nyumba ya mapamba, ngutiro kuti sanguja kwa Tanzania, sanguja kwa Marawi. Ndoligwe ni nyesengago kufuma mwisi ugu. Mwisia, wenga sulumanyaga, uvoke kumanyani gwangu, oja alimpaguile sombe, songwe, alinjabeni na Marawi na kutachanika. Mgoni ya mzee? Mgoni ya. Kwa Kasege ndo wapi? Kwa Kasege ile nyumba ya tatu. Nyumba ya tatu wapi? Asante. Haya, asante bana. Ndiyo.
Ena. Mugoni. Mugoni. Mugoni ndaga. Mugoni ndaga. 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 Ma ndomigwe nasangasi kwangu lena ukufuma Malawi. Kuti kandarusie pomenye vivi kasegire. Ose twali ba Malawi. Mm. Nebole pangule vya songole tie twa ukuvuka oko kuitongo. Tusialile papapa. Mm. Pole kange po twa komigwa kuno kuno tusialile ku Malawi mtuka komigwa ko. Twa komigwa kuno kuno. Pobega baba katila baba bahesia. Baba pele kwa bangi. Baba pela bangi. Bajenge akaja. Leo ninguti kwetu mamgwangu bibi kwangu leburu le lino bibi kwangu. Po uruba menyi kona kaja na migondo wako katile. Utitondoka itobo ndobono kuti ndoka itobo. Ndoka ndiye pongo tubulaga ngowa pela ko. Kula kula ngowa pela kangi po mikwa kumba ngwa kupanga po. Papa kaja kako kamenyeri kukuta. Eh. Alinkuboka alinkulonde endalamu kuboko kulongana nabo. Alongene nabo kapetu fijo hapa. Eh mpaka siwatobie bali nkuisa lepo bali nkuisa kumenya le kutokaga kangi kumenya kaja. Bango mbiendula lepo ngowa pela ko kunongolo tokela. Ndakafi. Eh. Bula kavalero aka leno pokuipira kitoka nuno leno pole Tanzania. Eh ndi Tanzania. Nguipira kanuno. Efiso ifi akwande fya kuti fiko sobeni mpaka leno mpaka nokuti bara bega kaja kako. Tutike ku misi fiyo gaka tamisi. Dengalongu ilitonga tukurafiki. Dengalongu to songo kufuma kororo kuti to eh kuitonga ngai tukuru. Mangaro kaja pinukura. Eh leno asomeni. E kisu kia Tanzania ni kia Malawi somi? Pula pula, kuipula pula. Leno leburu kutu higwa nkuti Tanzania na Malawi leburu sijeri nga tibwisi. Uwana lori munu fumile akabero karakala vivi wangu. Ule mundu nkusi ufikirepo. Ukuti, uwana lori lori leburu liasongo likutama fijwili. Na lori wana kujapo Malawi na Tanzania na lori? Isi ya kuinogo na sikaja muna simu. Na isi mkuinogo na jejumu. Siya mwombe jejumu. Nenkanga leo napandibwa. Fana nuwesi uru? Eh. Nguise ndome wangu takuno wale matukatu nunu apango tukatu nunu nemberi de loli musiyo nemberi ya fijo ngufande kwa Malawi kaende kwa Tanzania ndesi kato kankomela mwipao video nikufanga tani no wando vya yokotola mapono nkomena loli kazi wangu jope simu jope jeshimire papanga enda kofio kwa kiela kula kope nkochaji ama siku mingi pole lenuru nguino ono kuti ndabe nulo bonju si non kongi video ni kukacha kumi yake Karibu wangu. Ndaga mgoni ya mjomu. Mgoni ya mjomu. Ndaga, ndaga. Ndaga. Ena. Stop. Aba. Ah, unaendelea aje mjomu wangu? Hivi hivi mjomu. Tangu shamba langu lichukuliwe kwenda Malawi. Sisikii raha sana. Kwa maana kilikuwa linanipatia kipato na chakula. Na watoto wakitoka shule wananisaidia kazi za shambani. Na wanashindwa hata kujisomea sababu ya umeme. Yaani mwanangu hapa tulipo hapa tunalima kwa ajili ya kujaza matumbo tu. Maisha magumu sana kwa sasa hivi. Una shida mjomba? Nina tatizo mjomba. Ndio maana nimeamua kuja kwako. Kwa sababu wewe ni mtu wa busara sana. Mimi hapa nipo hapa sijielewi. Sijui Malawi wala Mtanzania. Sasa mjomba nacheza ngoma? Nacheza sana. Unajua kucheza ngoma mjomba mkiwa wengi inakuwa vizuri sana mwanangu. Ila kucheza ngoma ukiwa peke yako unakuwa kama ni mwenda wazimu. Na kucheza ngoma bila vyombo hainogi mwanangu. Ila kucheza ngoma mkichanganyana watu wengi inakuwa vizuri sana hapo inanoga hasa. Unajua mjomba wa Malawi anaishi kwenye ardhi ya shamba langu. Lakini sio sina tatizo nao. Kwa make ni mtu tu ulibadilisha eneo langu kulipeleka Malawi. Kwa sasa nafuatilia maisha yangu ni yapange vipi pamoja na watoto wangu.
kuna ushirikiano wa serikali zetu mbili hizi, Malawi na Tanzania. Kuna mpango wa kutatua matatizo yaliyokumba ukanda wetu huu. Aha, mjomba, ni mpango gani ambao mpya ambao unakuja huu? Kuna mpango, najua kwamba utarekebishwa tu mtu wetu, ila kamulizia chifu wako. Asante mjomba, nashukuru sana. Mjomba, ndio. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Asante mjomba, naenda. Asante. Saga. Ndaga wa. Saga. Ena. Ndaga. Mungu ni ndaga. Oni ndaga. Ena. Karibu. Ndaga. Ndaga. Ena. Andenge niepo omwipo wangu atire uwoke kwa chifu mwakaboko ukandaru siepo kufuana na rusoko huru. Urwasongwe muno rukutamikisha na muno rukuendera. Pwati ukasiapo simo kumiyako. Gwesi rumuro para para fijo. Somo kuti papa rukututura uswe twebanyakiusa muno mma. Dori mbwandero njobu kuturu siyo ufumire uko kururu kufyamba uko ukusukutwaga uswe muno muntebera muno tutugere muno muno linga kupire kuturu kuteka kuteka muno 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 ugwisiyo eso kwisi kutaga misigake mwasumbi uka mwa shire shire kutwa mwa Zambezi mpaka ku Indian Ocean pore kipangiwe kabugatira kama akagutizamu kwa kara kikuturu kuketesha kuti tuketeshe finofiki tuketeshe kisoko kitu papo mbombo ya kuketesha kisoko ya mundu mwenye jatuesa poka kabugatira kuketesha nyesi siosa akazamkom momno kejerire po upande msisi serikali vile sisi ageni situgere pasi mwakora na sio serikali vile serikali ya Malawi ni serikali ya kuisiri ya Tanzania situgere pasi nukuisa ni kurani polepo rubati kururu kurukorero kuti pakisungu songwe river basin development program po papa hapo ndiye pakuiza nokuti ndiwa kutupangira findu fiki efina fya mesu kuti vakombe fine finywamu fijo efina fya kuti varueresi ruesi efivene pakisungu kole kuti madamu ndiye kukumba kumwanya kuoko amadamu gagaga ndiye pakupangisa kuti songo hiyo kisoko kia songo kibwa kuteka kitekege kinga chenja chenja kama kijenge kutoka nunu kitekero likije mumu mumo onere pongu swiga fijo kuti papo ndino surumane fijo okufwana nulusokuru papo dengalero lolekio kuteka po atukulima bolebulu mpunga papo ekiso kietweke kwa kuisa koja kikavu fijo okulima Serikali sikando jofu we serikali sina mahara babekire mu epurani mura bani ninyino no siyawe sio kuja pokuomba yonongweje bokuomba wasisi kuja pokupanga sikimwenywa mufijo ukutirena bandu bali mekabiri ikinje kiosa bali mege ikinje kiosa to bandu waje bizi bali mege nokoja sikimuja pange jira yakuta mesi kuona ligo itwa migunda gira kange papapu fika fyene fyuma nokoja madamu gara Nikuwa kututuwarira kange kuti amagesi. Ifisu fiasa fio fibiri. Iki. Iki amaraki. Niki ya Tanzania. Kukuti tuwe waso usu tuwe bandu usu tuwe muntebera munu. Tukwa kuja nurumuji wa amagesi. Eno po kumboro kuti paka ne simu sango chaja hapa papa pakipanga kia unkia mwaka mwaki. Po kange paka pena hapa kuti fio safe tofiage. Utununu tuwa usu tutuoneki. Kwenu kukorela na basi. Dengi fisu fibiri. Fikorelene. Ikisu kia Malawi, ikia Tanzania, fili pampeni, fikorelene pampeni, ifi fiosa tukufiaka. Kisu kimkeni kwa kubomba, indama jiwagi utage nyingi fijo. Lori mungire ya kutiringi kia Malawi, kia pampeni, kia Tanzania, fikorelene pampeni, kukuti kia Malawi kutaga tunini, kia Tanzania kutaga finifiki, finini. Pongo kukorelana kukoko, umuno usimanyili, usu tuli pampeni. Fimundu jamujweni, loru soa kuru tiafiki, loru tutapureni toro, loru usu tuli mundu jamujweni. Po ukikurondi wafije kinywa mu kuti fase fitu kabe ifiso fibere fite fiki fikorerani bo muno najo berako ngwendo ngwendo kubura ba joro bara bakusi ba jobo kuti lengo rutete ruri murwene ukolile kufyongonyora upepi to kukonyora lengo ndete silo sikolia usipinyire sileteni usipinyire ndete ten ukuti konyore he pasito fijo
kukorana kwa kunywa mfijo kuti fyose fitukabe ikisu kya mani kya Tanzania fikorani nusu twe bado tutuwalege ndutengano tukorani tuje pampene fyose fitukufyage finunu fitukujoga hivi one renolo nganda kuti pundu ala kamoko kango kalipo kama kakuti putu salelelo kando akakumbura tatagwangu lilino aka kakuti putu bombere polisi kusekera kuli fibonike lilino hivi kangi sisi sio cha mahararo sisi kulondiwa fiye sisi sio ndaka tata sio nunu ndaka fiye ubagire ndaka baba ndaka hali iko hivi kwa muda mrefu sana haijalishi wewe ni Malawi wala Mtanzania tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja katika kusimamia na kutumia maji kwa manufaa ya wote. Watu wako huru kuvuka mpaka wakati wote kwa sababu sisi ni wamoja. Huu ni ukanda ulioungana na muungano huu una faida. Angalia Tanzania na Malawi walivyosimamia mradi huu wa Mto Songwe. Nimesikia pia wameanzisha kamisheni kwa pamoja ya kusimamia Mto Songwe. Matokeo yake ni kwa familia kama ya Gideon na Kisa wataweza kupata umeme. Kwa hiyo watoto wao watajisomea usiku. Watu kama Ketson na mama Kasegire hawatakuwa na hali ngumu ya kuchagua kati ya ardhi na utaifa wao. Na watoto kama washangazi hawatapata tena magonjwa ya kusababishwa na maji. Na la muhimu kwa wote, tunaweza kulima mpunga mara mbili kwa mwaka na kuondokana na tatizo la njaa. Labda tunaweza kuondokana na umasikini uliokithiri na kupata muda wa kimaendeleo badala ya kuhangaikia chakula cha kujikimu tu. Sasa mimi najua ni nani. Mimi sio Malawi wala Mtanzania. Mimi ni Mnyakyusa. Kama mto huu ulivyo, mimi ni zaidi ya mtu mmoja ambaye nimeungana na watu wote wa kusini mwa Afrika.